Assalamu alaikum, karibuni tena kwenye chaneli yangu ya mapishi. Leo hii nimewaleteeni pilau ya maini ama Swahili pilau recipe. Kwenye mahitaji yetu utahitaji mchele kilo moja kasorobo. Huu ni mchele wa pishori. Vile vile utahitaji maini yaliyokatwa. Haya ni maini nusu ama unaweza tumia 3 quarter vile vile. Utahitaji viazi vilivyokatwa design hii. Hivi ni viazi vitatu vikubwa. Tutahitaji chumvi, obvious kuweka ladha kwenye chakula chetu. Tutahitaji rosemary ambayo ni optional, kama hauna si lazima utumie. Tutahitaji garlic na ginger paste kijiko kimoja cha kulia. Vitunguu maji vilivyokatwa viwili vikubwa. Huu ni mchanganyiko wa bizari nyembamba na iliki na pilipili manga na vile vile dalasini. Vitu vyote hivi vitasagwa kutengeneza pilau masala yetu. Tutahitaji mafuta auto kiasi. Sasa tunatengeneza mchanganyiko wetu wa pilau masala. Mimi hupenda kutengeneza pilau masala hii, sipendi ile yenye imenunuliwa ikiwa hivyo direct. Kimaoni yangu huona pilau masala inayotengenezwa hivi huaga na harufu nzuri na tamu na vile vile harufu special. Ndio maana hutengeneza pilau masala yangu nyumbani, sipendi ile ya kununuliwa dukani. So utaekelea vitu hivi juu ya gas ama juu ya jiko lako lenye moto mdogo. Ukishavipasha moto utavikelea ndani ya kinu chako na utavibonda hadi vilainike. Na si lazima vilainike sana, bali tutahakikisha pieces zenye ziko hapo ndani si kubwa kubwa ili mtu akile asili akitoatoa. Baada ya hapo, baada ya kutengeneza pilau masala yetu utaiweka kando kwa kuifunga vizuri ama unaweza ifunika ili harufu isipotee. Utachukua sufuria ile ile uwekelee mafuta ya kupikia. Tunaanza upishi wetu wa pilau sasa. Tutaekelea vitunguu ndani. Tupike vitunguu hivi hadi vilainike. Ama wengine wanasema hadi vitan golden brown. Ukiwa nipe kwenye channel hii, tafadhali usikose kutouch that subscribe button hapo chini ili join family yangu. Na natumai mtafurahi kuwepo hapa. Na vile vile usikose kuturn the bell icon ili ukuwe notified kila nitakapopost video mpya. Vitunguu vangu kama mnavyoona vinakaa vimelainika tayari. Kwa hiyo tutaelekea kuongeza viazi ndani. Nimeongeza viazi kwa sababu kama mnavyoona viazi hivi vinahitaji kuiva kwenye pilau. Na vile vile ni vikubwa vikubwa, si vidogo sana venye vinaweza vurugika, hapana. Na vile vile mapishi yetu ya leo ni ya maini, so maini vile vile hayahitaji kukaa sana kwenye jiko maana yatavurugika. Ndio maana tumetangulia kuweka viazi stoke vibichi after maini yamepikika. Natumai tumeelewana. Tutaongezea maini juu, tuchanganye kila kitu, tuongezee ginger garlic paste yetu, moyoni kitunguu saumu na kitunguu na tangawizi poleni. Changanya kila kitu, tunatia viungo sasa kwenye maini yetu at least yawe na ladha, yasiwe makavu makavu. Baada hapo kama mnavyoona kila kitu kinakaa kizuri na inakaa inavutia tayari. Usiimize mate watu wako kwenye ufungo. Baada hapo utafinika kwa sekunde chache hivi, uache kidogo iive. Maana maini ukwaga na udamudamu, wacha udamudamu wote utoke. Then tutaongezea viungo vingine vinavyofuata kama pilau masala yetu. Vile vile tutie rosemary, niliwaambia hii ni optional, kama hauna usijilazimishe. Vile vile tutatia chumvi vijiko vitatu vya kiasi ya kijiko cha chai. Utachanganya kila kitu vizuri na tayari itakuwa umetengeneza supu yako ya pilau. Kuna wale wanaotoa hii wakaeka kando wakabandika sasa maji ya mchele, na kuna wale kina sisi tunaongeza hapo hapo maji, tunajua kipimo cha mchele wetu. Tutaongeza na vile vile hichi kidonge cha Royco cube ama sijui mnakitaja kwenu. Vile vile kitu kimoja chenye sidawambia, mchele wangu ni usok kwa dakika 10 before ni upike.
Hii inasaidia kwenye kuiva kwa mchele. Na 3/4 umetokea kama glass mbili na kidogo. So nitatia maji glass 3. Kwa sababu umetoka glass 2 na kijikota uchini. So nitatia maji glass 3 na mchele utaiva. Sawa, bila kuongeza tone hata moja la maji. Baada ya kuongeza maji utafinika. Hao maji yalikuwa glass 3 kama venye nimewaambia. Baada ya kuchemka maji yako tutatia sasa mchele ndani. Siri moja ya mchele kuiva kutoka moja moja bila kusugua, soak mchele wako before upike. Na ukisoak hakikisha kama glass ni 2. Usipitishe maji mingi sana, pitisha kidogo tu. Eka glass 2 kama vile vile za mchele na uongeze maji kidogo hivyo. Kama haujasoak, kama umeka glass 2 unafaa uweke glass 3. I hope tunaelewana hivyo, ama itakienda 3 na nusu. Punguza moto wako wa gas kama hivyo, finika mchele wako vizuri na uache uive taratibu. Baada ya kama masaa 9, not masaa, astaghfirullah. Baada ya kama dakika 9 ama dakika 10 unakuja unaangalia tena mchele wako, ndio utakuwa umefura kupitiliza na unahitaji kuchanganywa ili usi wengine usiive na wengine kwenye kumefinyana kusikose kuiva. Na vile vile ukichanganya usichanganye sana, maana unakatakata mchele wako. Changanya kidesign na polepole ili mchele usikatike kama hivyo. Baada hapo naangalia kiini cha mchele wako na kiini kinakaa kiko sawa, utafinika tena kidogo na pilau iko tayari. Unaweza kula pilau hii kwa chochote kile upendacho. Karibuni tena kwenye channel yangu.